kati ya shingo na miguu ni kipi ambacho kinabeba mzigo? Sasa hapa unaweza kaa swali hili hujalielewa, na maanisha ya kwamba najua una kichwa na kichwa ndicho ambacho kinabeba mzigo. Je, kati ya shingo na miguu ni kipi ambacho kinaubeba ule mzigo ambao unakuwa juu ya kichwa? Hili swali utalijibu kwa ufasaha, lakini linaendana sana na nadharia hii ambayo imekuwa ikiwakuta wengi sana kwenye ujenzi. Unakuta nyumba inajengwa kwa tofali za bloko, na baada ya hapo ukishafunga mkanda wa renta inakuja kumaliziwa kwa tofali za kuchoma. Huwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu unakuwa umetumia vitu viwili ambavyo havitegemeani, lakini kila kimoja kiweza kikafanya kazi vizuri kikiwa peke yake. Kwa hiyo unapotakiwa kujenga au unapokuwa unajenga, hakikisha ukitumia tofali za block basi maliza mwanzo mwisho, na kama utatumia tofali za kuchoma basi maliza mwanzo mwisho. Na hapa nimekuletea fursa hii hapa kwa wewe ambaye una familia kubwa na unawaza sana ni nyumba gani ambayo utataka uijenge iwe nzuri, lakini pia iweze kukidhi mahitaji ya familia yako. Sasa hii nimekusogezea ni nzuri mno na itakufaa vizuri sana. Na hili jengo ni jengo ambalo linatumia jumla ya tofali 7,000 peke yake za kuchoma, na kama utatumia tofali za blocks basi zitakuwa tofali 2,000. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo inaweza kukamilika kwa namna ambayo inakuwa kidogo ni rahisi. Lakini pia hili jengo pamoja kwamba lina vyumba vitatu ndani, sawa, linatumia bati 50 na mbao za kenchi ni 100. Ukiangalia mpangilio wa hili jengo, chumba kimoja ni self, lakini kuna chumba kimoja vyumba viwili ni single, choo cha public, sebule, jiko, lakini pia kuna veranda mbili, pande wa mbele wa nyumba na upande wa nyuma wa nyumba kupitia eneo la jikoni. Jiko lina nafasi kubwa sana kiasi kwamba unaweza kuweka vitu vingi sana vinavyostahili kukaa jikoni. Vitu vingi vinavyostahili kukaa jikoni, kwa sababu kuna wenzetu wao wanaweka hadi mifuko ya simenti jikoni. Jamani, mtakuja kuwa watu hapo kinaendelea chakula. Kwa hiyo hakikisha vinavyokaa jikoni ni vile ambavyo vinavyostahili kukaa huko. Na urefu wa ile jengo ni mita 8.1 na upana ni mita 12.2. Unajua kuna watu bado wanachanganyaga urefu na upana. Sasa hapa unaweza kujua urefu na upana ni upande wowote kutoka upande wa kushoto kwenda kulia, na urefu ni eneo ambalo wewe unalitazama kwa macho kutoka eneo la mbele kwenda upande wa nyuma wa kiwanja, sawa. Na pia ukiangalia mpangilio wake hapa, kuko na choo cha public ambacho kinaweza kusave au kuwahudumia wale ambao wanapatikana katika vyumba ambavyo viko single. Kwa hiyo unaweza kuona na magari ambavyo umepangilika. Lakini pia jengo halina madirisha mengi, kwa sababu kila chumba kiko na dirisha moja, isipokuwa sebule tu ndio ina madirisha mawili, lakini pia size na ukubwa wake kidogo ni kubwa. Kwa hiyo inahitaji kuwa na hewa ya asili ya kutosha kuhakikisha kwamba inaweza kuhudumia wengi zaidi watakapokuwa wakipatikana katika hili jengo. Mpangilio ni superb, naweza nikarudia tena hivyo. Lakini pia ukiangalia hata idadi ya bati 50 kwa jengo la vyumba vitatu sio haba sana, kwa sababu ukiangalia mpangilio na vitu vilivyomo ndani vyote vinafaa kwa nyumba yoyote ile pale au kwa familia kubwa yoyote ile pale, kwa sababu hata kama una watoto wa kike na wa kiume bado wanaweza kukaa humu ndani. Nikirejea mada ambayo imenifanya nije nizungumzie ramani hii hapa, ni kwamba nimekuwa nikikutana na baadhi ya majengo yanajengwa kwa tofali za block kuanzia chini, baada ya renta inafungwa kwa tofali za kuchoma. Hii ni hatari sana, kwa sababu unatumia vitu viwili ambavyo huwa havitegemeani na havishirikiani kwa namna yote ile pale. Height au kimo na uzito wa tofali la block ni tofauti na tofali la kuchoma, na pengine tofali la kuchoma lenye size ya kawaida ambalo unaweza kulipata kokote bila ya kuwa tofali maalum hizi ambazo zinaandaliwa kwa udogo sana. Tofali za kuchoma ambazo unaweza kuzipata kokote ni kwamba tofali moja ya bloko inakuwa na uzito au inakuwa na usawa wa uwiano na tofali 3 za kuchoma. Yaani tofali moja ya bloko ni sawa na tofali 3 za kuchoma. Sawa. Kwa hiyo hakikisha kama unatumia tofali za kuchoma basi tumia hizo kwa sababu kati ya shingo na miguu, shingo ndilo linalobeba mzigo kuliko miguu, sawa. Unaweza kuwa na miguu mikubwa sana lakini shingo likakugomea kubeba mzigo mkubwa, kwa sababu hata kimaumbile, of course maumbile ya shingo ni laini kidogo kuliko misuli na mifupa ambayo inakuwa kwenye miguu. Sasa usipolitazama hilo unaweza kujikuta unatengeneza nyumba yako na baadaye inakuwa changamoto kushindwa kubeba mzigo ambao unakuwa umeweka juu ya jengo lako, hasa hizo bati zako. Na wengine unakuta wanaenda mbali zaidi, pamoja na kwamba wamejenga kwa block chini na juu wamemaliza kwa tofali za kuchoma, bado wanaweka bati ndefu zaidi ambazo zinakuwa zinaenda juu, kitu ambacho kinakuwa ni hatari zaidi. Yani wamehatarisha sana maisha ya watu ambao wanakuwa wanaishi humo ndani. Mimi nikushauri tu ya kwamba tofali za kuchoma zina ubora mkubwa sana kuliko tofali za block. Kwa hiyo hauna haja ya kuchanganya. Kama unahisi itakushinda baadaye, tumia tofali za kuchoma tu. Na nasema hivyo kwa sababu
Tofali za block zinaandaliwa na watu ambao pengine wengi wao, sio wote, wengi wao huwa wanazichakachua sana kuhakikisha kwamba wanapata faida, kitu ambacho kinazifanya tofali hizi kuwa sio imara na sio bora kuna ujenzi wa majengo yetu ambao tunakuwa tunayajenga kwa niaba ya makazi na kwa matumizi mengine. Lakini tofali za kuchoma, kutokana na kwamba huandaliwa kwa kutumia udongo ambao ni maalum kwa ajili ya kuandaa tofali hizo, sio tu kila udongo, sawa? Lakini pia sio tu kwamba inaandaliwa na udongo imeisha, hapana, inaandaliwa na udongo lakini pia itapitishwa kwenye moto kuhakikisha kwamba inakuwa imara zaidi. Kwa hiyo kama tofali bado ni za mchongo, zikishapitwa kwenye moto huwa zinavunjika kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo hauwezi ukazipata zikiwa nzima kwa kiwango hicho ambacho unakitaka. Lakini tofali za block inakuwa ni kipengele, na changamoto yake ni maandalizi yake na namna ambavyo zinatengenezwa. Karibuni sana, asanteni sana.